waar hij zoals veel. Ja. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku mpya ambayo Bwana ameifanya siku hii ya Ijumaa. Namshukuru Mungu sana kwa kutupa neema. Imekuwa ni wiki ya challenge, tumekutana na changamoto ya mtandao katika nchi yetu ya Tanzania na baadhi ya nchi za jirani. Lakini kwa neema ya Mungu tukarudi tena na tumeweza pia kuungana tena hata asubuhi ya leo pia tuko pamoja na wewe. Mshukuru pia mama mke wangu ambaye ametuongoza katika kipindi cha siku hizi mbili zilizopita. Tunamshukuru sana Mungu. Najua watu wengi wametoka online, wengine wamepitiwa na mausingizi yale ya asubuhi, wamesahau swala la kuomba. Lakini sasa hebu turudi sasa. Turudi mbele za Mungu kwa sababu tayari tuko vizuri na tunaweza tena kuungana. Kuombe basi share linki kwa watu wengi zaidi. Tuma kwenye magrupu mengi linki hii na usiache kufanya hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni sadaka yako kwa Bwana. Unaweza ukatuma linki hii kwenye magrupu ya familia, ukatuma linki hii kwa marafiki zako, ukaweka kwenye status yako. Usiache kufanya hivyo watu wa Mungu, lakini pia usiache kuwaunganisha watoto wako kwenye madhabahu hii. Ninaona watoto kadhaa hapa ambao tayari wazazi wao wamewataja kwenye madhabahu hii. Best time Walter anasema naunganisha watoto wangu Veronica, Vivian, Valencia na Rosemary katika madhabahu hii kutoka Dodoma Mkalama. Naomi Kaya anasema shalom, najiunganisha mimi na mwanangu Neria kwenye madhabahu hii, Mungu akubariki. Lakini Teresia George anawaunganisha Kelvin na Colin kwenye madhabahu. Esther Majura anawaunganisha Constancia katika, anasema namuunganisha mtoto wangu Constancia leo katika mtihani wake. Amina, damu ya Yesu imfunike na aweze kufanya vizuri kwenye mtihani wake. Okay, Eva Daniel anasema anawaunganisha watoto wangu Daniel, Grace, Joshua, Leo, Brian, Baraka, Kadoch, Amani na Aaron katika madhabahu hii. Viki Muo, dada Viki, Mungu akubariki sana. Nawaunganisha Hansi, Baraka, Iani, Ariela, Cecilia, Ali, Eric na Said ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Anasema Lea Kitufi anawaunganisha Jaden na Jaylee ni madhabahu ya Mungu, Mungu awabariki sana. Anasema Ana Mtengwa anasema anawaunganisha Adrian kwenye madhabahu, lakini ngoja niendelee kuwataja Diana, Daniela na Daniel, Mungu awabariki sana. Lakini pia Ethan na Eliana, Mungu awabariki sana. Mama yetu Siamosi wale anawaunganisha Fresia, Ethan na Gabriela. Salamu zangu nyingi sana kwa rafiki yangu Fresia na Ethan na Gabriela, nawaombea. Konie Makame anamuunganisha Phil na Rolaray, Mungu awabariki sana. Beatrice Piana anawaunganisha Jennifer, Yeshua na Jovi. Omba anaunganisha Gilman na Nelson, Mungu awabariki sana watoto hawa wazuri ambao Mungu amewaleta kwenye madhabahu hii. Ronald, Mungu awabariki. Na Dorini anasema tunajiungamanisha katika madhabahu hii kwa jina la Yesu. Amen. Kila anayejiunganisha kwenye hii madhabahu ya Mungu, basi jina la Yesu linakuwa liko nyuma yake, kwa kuwa hii ni madhabahu ya Yesu yenye jina linaloitwa Mungu pamoja nasi, ambalo ni jina la Yesu mwenyewe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Namuona Lulu, Leila na Baraka wametajwa hapa. Mary Swai, Mungu akubariki. Onesia Msambila anasema namuunganisha Emma, Alois, Arthur pamoja na Aaron. Rahabu Ngure, dada Rahabu Mwaipopo leo nimekuona dada Rahabu, umeunganisha Faith, Fidel, Elisha pamoja na Farel. Mungu akubariki sana dada Rahabu, nakuja Dodoma hakikisha tunaonana please. Na wale watu wa Dodoma wote, Jumatatu tunakutana
pale Four Point Hotel Kisasa. Tunaanza maombi yetu ya mwezi huu kuanzia Jumatatu tarehe 20 mpaka tarehe 24. Na tarehe 24 tutakuwa na mkesha wa maombi na maombezi. Umezoea ile mikesha mikesha ile ya kusifu na kuabudu, tunaleta waimbaji mbalimbali, sawa? Huo utafanyika mwezi wa 7 tarehe 5. Lakini kesho kutwa Ijumaa ya wiki ijayo tarehe 24 ni mkesha wa maombi na maombezi. Ila tutaanza maombi yetu ya mwezi huu Jumatatu. Mungu awabariki sana. Jumatatu tafadhali saa 10:30 jioni tutakuwa tukikutana pale Four Point Hotel. Niwaombe sana kila mtu achukue tangazo hili alipeleke kwa watu wengi zaidi, na Mungu atakubariki sana. Chukua tangazo hili, waambie watu wengi zaidi juu ya ibada hii nzuri. Tutakuwa na Mwalimu Musa Musa, mkurugenzi wa Chakula TV, na tuna somo zuri sana, somo la kuvirudisha au kuvileta vilivyocheleweshwa. Kwenye haya maisha kuna vitu vingi sana vimecheleweshwa. Wako watu wamecheleweshwa katika elimu, wako watu wamecheleweshwa katika ndoa, wako watu wamecheleweshwa katika uchumi, biashara, kazi. Kuna vitu vingi sana vimechelewa kwenye maisha, lakini tumemwomba Mungu katika mwezi huu atusaidie kuvirudisha vilivyocheleweshwa. Kuna watu mmecheleweshwa kwenye kazi, kuna watu mmecheleweshwa kwenye kupata ajira, kuna watu mmecheleweshwa kwenye vyeo vyenu. Mlitakiwa kabisa kuwa na cheo fulani, mpaka leo kuna wenzio ni watu wakubwa, lakini wewe bado umebaki pale pale. Iko nguvu ya Mungu kukuahisha wewe ambaye umecheleweshwa. Kwa hiyo hakikisha haukosi kwenye maombi haya ya mwezi huu wa tano. Ni maombi muhimu sana yatakayoanza tarehe 20 Jumatatu. Na wale wa Dodoma, mimi nitakuwa Kisasa KKT siku ya Jumapili ya kesho kutwa ya tarehe 19. Tutakuwa na somo pia zuri sana na maombi na mafundisho mazuri sana ya Jumapili hizi mbili, kuanzia Jumapili ya kesho kutwa ya tarehe 19 na ile Jumapili ya tarehe 26 na kuwa pale Kisasa kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribisha sana watu wa Dodoma. Neema imewafikia, ni wiki ya neema. Nawakaribisha sana sana. Karibuni tuombe, karibuni tumlingane Mungu. Na kama una maswali, unahitaji maombi, unataka tuonane, una mtoto unataka kumleta pia, basi nikuombe tuwasiliane, na Mungu wangu akubariki sana. Wako watoto wengi wengi wametajwa hapa. Siwezi kutaja kila mtoto kwa sababu ni wengi na message ni nyingi. Nitaomba tu niseme kwa ujumla watoto wote waliotajwa kwenye hii madhabahu, Bwana awabariki, Mungu awaimarishe, na Mungu awatendee kwa ukarimu wote. Najua kuna watoto wa kina Dorini Mkengere, rafiki yangu Dorini, huyu ni sipotaji watoto wake itakuwa ugomvi. Haya, Dorini namtaja Victoria na Adriel kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Matrida Rugenge, watoto Precious Masele, tunawataja kwenye hii madhabahu. Pisi Nyankojo, huyu ana graduate leo mwali wetu wa leo, Mungu akubariki sana. Anasema anawataja watoto wadogo zangu Abigail, Ariel, Ariela, Nelson, Jacob, Desa na Berkis. Mungu awakumbuke watoto wote waliotajwa hapa. Adelera Kombo anasema anaunganisha mwanangu Nelson, anafanya mtihani wa biology practical siku ya leo. Kwa kweli atafanya vizuri sana, atafanya vizuri sana katika huo mtihani. Niwaombe wazazi na walezi wote ambao tulikuwa tuna watoto wa kidato cha sita waliofanya mtihani yao ya form 6, usiache kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa mtoto kumaliza mtihani yake. Tulikuwa na sadaka ya kumwomba Mungu wakati wanaanza, na kumshukuru Mungu kwamba wameanza mitihani na wamefika kidato cha sita. Sasa tuna sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kuwasaidia watoto kumaliza kidato cha sita. Sadaka ya kumshukuru Mungu kwa watoto wetu kumaliza kidato cha sita na kumaliza mitihani yao salama. Alafu tutamshukuru Mungu wakifaulu mitihani yao. Matokeo yakitoka tutamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo. Sasa tuna shukrani maalum ya kumwambia Mungu asante mwanangu amemaliza mitihani yake salama. Kwa hiyo tafadhali sana, kwa muda wako utaweka sadaka yako kwenye madhabahu hii ambayo tumemwombea mtoto. Na tafadhali sana, wale wa watoto wa kidato cha sita
walioko kule Dodoma, ninaomba kama mzazi uko Dodoma, una mtoto wa kidato cha sita, naomba kuonana na hao watoto na maneno ya kusema nao. Kuna maneno ambayo Mungu ameweka moyoni mwangu, lakini kuna vitu pia nataka niwasaidie, lakini pia niwahusishe kwenye utendaji katika madhabahu ya Mungu, katika huduma mbalimbali ambazo tunaendelea nazo. Kwa hiyo kama una mtoto wa kidato cha sita uko Dodoma, tafadhali sana tunapokuja Dodoma walete hao watoto, tutapata nafasi ya kuzungumza nao moja moja na kuwakabidhi kwenye maisha haya mapya ya mtaani baada ya shule zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tunaendelea tena na kipindi chetu kizuri. Ninashukuru mke wangu juzi na jana alituongoza katika maombi kadha wa kadha hapa, na akatuambia vitu fulani juu ya jambo zima la matamko, nguvu ya matamko. Na utakumbuka mimi niliwahi kufundisha hapa kwamba neno lina nguvu sana linapotamkwa kutoka kwa mzazi, au kwa lugha nyingine linapotamkwa kutoka kwenye nafasi ya mtu aliye na mamlaka juu ya yule anayemtamkia. Na mtu mmojawapo mwenye mamlaka kubwa sana ni mzazi au mlezi. Mzazi au mlezi una nafasi kubwa sana ya kuachilia matamko kwa watoto. Una nafasi kubwa ya kuachilia matamko kwa watoto. Mama yake Yakobo alizungumza kitu ambacho kimejificha kidogo kwenye maandiko. Sidhani kama watu wote wanakumbuka, nimewahi kufundisha mara kadhaa wanawake, nikasema mama yake Yakobo huyu Rebeka, siku ambayo mzee Isaka amekuwa mzee na anataka baraka, anataka kuachilia baraka, akamtuma mtoto Esau, akamwambia nenda unitafutie chakula kile kilicho kizuri, na unitafutie mnyama porini, na uje unitengenezee chakula vile nipendavyo, nipate kukubariki, nipate kukubariki. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa na tamko la baraka ambalo alikuwa anataka kulitoa ndani yake. Lakini kilichokuwa kinamfanya huyu mzee aweze kuachilia baraka ilikuwa ni chakula, kwamba huyu baba alikuwa akila chakula anapata nguvu ya kutamka, anapata nguvu ya matamko akishakula hiki chakula. Kwa hiyo baba akasema hayo maneno na mtoto Esau akaondoka, lakini mama akamuita mwanaye Yakobo, akamwambia baba yako nimemsikia anazungumza juu ya kutaka kuachilia baraka, lakini mwanangu, sikiliza, nenda himiza, kalete mnyama haraka haraka, mimi nitamchinja, nitakuvalisha mavazi ya ngozi, utaenda kwa baba yako. Kwa sababu yule Esau alikuwa na malaika, kwa maana ya nywele. Kwa hiyo baba alikuwa haoni, akigusa hivi aweze kujua ni Esau, kumbe ni Yakobo. Na Biblia inasema huyu mama alipomwambia Yakobo aende kwa baba yake afanye hilo tukio, Yakobo akaogopa. Yakobo akasema pengine baba yangu akijua kama mimi sio Esau ataniletea shida na nitapata laana badala ya baraka. Lakini najua kwamba mama anayeitwa Rebeka, baba yao, mama yao Yakobo, mama akamwambia Yakobo, mwanangu, laana yako iwe juu yangu, laana yako iwe juu yangu. Umeona, hili neno laana yako iwe juu yangu likabadilishwa kutoka laana kuwa baraka. Yakobo akaenda, baba yake akashtuka kidogo, akamwambia mbona mwili ni wa Esau, lakini mbona sauti ni Yakobo, sio ya Esau? Baba akatoa baraka, akatamka baraka. Alipotamka baraka, kwa sababu ya position yake, ile baraka haikuenda kwa Yakobo kwa sababu Yakobo alistahili kupata baraka. Ilienda kwa Yakobo kwa sababu ya nafasi ya baba kutamka baraka, lakini pia nafasi ya mama kumtuma Yakobo kwenda kwa baba yake. Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi ya wazazi ya kimatamko, nafasi ya mama ya kumwambia mwanangu, laana yako iwe juu yangu, na nafasi ya baba ya kusema ubarikiwe au ukapate moja mbili tatu. Hizi nafasi zote zilikuwa ni nafasi kubwa sana, na tunaona hapa Yakobo ndio akawa baba wa taifa zima la Israeli. Tunafahamu mpaka Mungu akambadilisha jina, akamwambia utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, taifa zima. Na Yakobo akaondoka kwa baba yake, akaenda kwa mjomba Labani. Alipofika kwa mjomba Labani akafanikiwa sana kwa sababu ya ule baraka aliyotamkiwa na baba yake mzee Esau. Kwa hiyo unaona, kuna matamko ya mama na matamko ya baba. Wote hao wawili wameweza kutamka na baraka ikaenda kwa mtoto
baraka ikaenda kwa mtoto anaitwa Yakobo, na Yakobo akawa amestawi sana, Yakobo akawa amebarikiwa sana. Watu wa Mungu, nachosema ni nini? Mama, mwanamke ana nafasi ya kutamka baraka. Mwanamke ana nafasi ya kutamka baraka, na hiyo baraka ikaenda kabisa. Wako watu ambao wamelelewa na mama, kama mimi nimelelewa na mama na wajomba zangu. Sikulelewa na baba kwa sehemu kubwa, nimelelewa na mama katika maisha ya kwangu, na nimeziona baraka za mama baada ya mama kunitamkia matamko, na nimekuwa jinsi nilivyo. Mama, siku moja tukiwa tumezuiliwa kabisa, siku moja tukiwa tumerudishwa kwenye ada, siku moja tukiwa tumezuiliwa kwenye ada, yaani kwa maana ya mimi nimerudishwa ada nyumbani. Nakumbuka miaka ile watoto walikuwa wanarudishwa ada nyumbani. Nakumbuka kabisa nikiwa sekondari, niko form 2 na nikarudishwa, sikuwa na uwezo, nilikuwa nadaiwa shilingi 20,000. My goodness, 20,000 nilikuwa nadaiwa, lakini nikarudishwa nyumbani. Mama yangu akaenda kuuza magunia yake ya mpunga, akapata fedha kwenye kilimo, na akaja kule shule kunilipia ada. Nilipokuwa namsindikiza wakati anaondoka, akaniambia neno moja, mwanangu, sijui kama mwenyewe anakumbuka, pengine sasa nimekuwa mtu mzima, pengine amesahau. Akaniambia, mwanangu, Mungu atatusaidia. Akasema, mwanangu, Mungu atatusaidia. Tangu mama yangu ametamka hilo neno, Mungu atatusaidia, kweli Mungu alinisaidia, nikafaulu vizuri shule. Mungu akanisaidia, nikaishi maisha ya shule, nikamaliza shule yangu, elimu kama ambavyo ipo desturi ya Tanzania. Mungu akanisaidia, nikapata kazi nzuri tu ya kulipwa mshahara mzuri. Mungu akanisaidia, nikajenga. Mungu akanisaidia, nikaoa, nikapata na watoto. Mpaka sasa Mungu anaendelea kunisaidia kwa sababu ya tamko ambalo mama yangu aliwahi kulitamka juu yangu, kwamba mwanangu, Mungu atatusaidia. Na yeye Mungu amemsaidia, sasa anaishi Ulaya, anaishi Marekani, ni raia wa Marekani kule, na Mungu ameendelea kumsaidia. Kwa hiyo utaona sasa nguvu ya matamko, nguvu ya matamko kwa sababu ya nafasi, nguvu ya matamko kwa sababu ya ile nafasi, ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo wewe kama mzazi au mlezi ambaye unaweza unampa mtoto chakula, unampa mtoto malazi, unampa mtoto elimu, unampa mtoto nguo, wewe ndio unamhudumia mtoto, una nafasi kubwa sana ya kutamka kwenye maisha ya kwake au kwenye maisha yao hao watoto, una uwezo wa kuwatamkia. Na adui ametuinda sana hapa. Watu wengi sana tumekuwa tukitoa matamko yasiyo sawasawa, hasa mtoto anapofanya vibaya darasani, watoto wazazi tunatamka maneno mabaya, watoto wanapokosea pengine katika mienendo yao nyumbani, pengine mtoto hajatia au kuna kitu ambacho alitakiwa kufanya lakini hajafanya. Wazazi wengi sana tumekuwa tukitamka matamko yasiyo mazuri, na adui amekuwa akiyachukua ya matamko. Na kwa nini anayachukua? Anayachukua kwa sababu ya position, anayachukua kwa sababu ya nafasi. Nafasi ile ile ya baraka inaweza ikawa ni nafasi hiyo hiyo pia ya laana. Nafasi ile ile ya kutamka vitu vizuri inaweza pia ikawa ni nafasi hiyo hiyo ya kutamka mambo mabaya. Unaweza ukatamka jambo baya na hilo jambo baya likaenda. Kwa hiyo leo tunayo nafasi kubwa ya kutamka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mungu kama mzazi wa wote, kama baba wa wote wenye mwili, Mungu kama baba wa wote wenye mwili anayo nafasi kubwa pia ya kutamka. Mara kadhaa Mungu amekuwa akisema, nenda, nenda mwanangu, fanya mwanangu, tenda mwanangu. Mara kadhaa Mungu amesema, nenda ukawaokoe watu wako, nimekutuma kwa neno langu, ninafanya kwa neno langu. Kwa hiyo hata pia mzazi ambaye ni Mungu ni mfano tosha wa yale ambayo ninayasema hapa, kwamba tuna nafasi kubwa ya kutamka, tuna nafasi kubwa ya kunena maneno mazuri, hasa siku inapoanza kama hivi, hasa mtoto anapoanza masomo, anapoanza shule yake, anapoanza labda ameingia kwenye ndoa, au mtoto ameanza chochote kile ambacho kimeanza, tuna uwezo wa kutamka na jambo hili likawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mabaya yanapotamkwa, wewe tamka mema, na Mungu aliye mwaminifu atasimama na hayo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawashukuru sana watu wa Mungu. Mungu awabariki kwa utayari wenu.
Nimeona wiki hii tumekuwa na changamoto ya mtandao, tulikuwa tunakuwa na watu zaidi ya 200 hapa wanakuwa online kila siku asubuhi, lakini imekuwa sivyo katika wiki hii. Watu wengi wamedrop, wengine wameikatia tamaa, wengine usingizi umewakamata, wamekuwa kama walevi. Sasa anaamka asubuhi, analala, anapitiwa na usingizi. Sasa tumebaki wachache, lakini naamini wiki ijayo tutarudi sasa na tutakuwa vizuri kabisa kwenye namba yetu ile ile ya waombaji wa asubuhi wa darasa hili na maombi haya ya mzazi mlezi, ombea mwanao. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, leo nataka tupate neno fulani hapa ambalo litatusaidia kwenda mbele za Mungu na kuachilia matamko. Kile kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, tasoma mpaka mstari wa tano. Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza. Sasa tuko watu kama 126 tumeingia. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Endelea kutuma linki kwa watu wengi zaidi, endelea kutuma linki kwa watu wengi, weka kwenye status yako, watu wengi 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 waweze kujiunga. Ninaambiwa na engineer wangu hapa kwamba concurrent viewers, watu ambao wako live sasa, ni watu 126. Tunaweza tukawa wengi zaidi ya hapo. Kama watu 126 kila mmoja akiamua, tuombe sana watu wa Mungu, tuma linki hii kwa watu wengi zaidi. Naona watu wengine ndio wanaingia sasa. Liberata Buberwa, Mungu akubariki sana dada yangu. Iwe wabariki sana anko, Mungu awabariki sana anko zangu. Lakini nawaona watoto kina Judith Wamboi, na Kariuki Mark, Mungu awabariki sana. Charles Lema, oh dokta, Mungu akubariki sana dokta. Naona leo umewaleta kina Kaste, Esther Mundi, Ethan, Ariana, Gabriel, Jaden, Gracious, Living God, Adrian and Miram. Mungu awabariki sana na limekuwa ni jambo la baraka sana watu wa Mungu. Oh, mama Domin Lema, naona umemtaja Nixon, rafiki yangu Nixon, tuko naye kule Dodoma. Tafadhali sana mwambie Nixon tuonane kule Dodoma next week. Lorraine, Catherine na Clara, mmoja wapo nimeonana naye wiki hii na Mungu ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, ni siku njema, ni saa nzuri ya kuombea watoto wetu. Naendelea kuwahimiza, endelea kutuma linki hii kwa watu wengi zaidi. Kuombe sana mtu wa Mungu, tuma linki hii kwa watu wengi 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 zaidi. Na kuomba sana, tuma kwa watu wengi zaidi linki hii, watumie marafiki zako, watumie marafiki zako, jamaa, weka kwenye grupu, weka kwenye status, watu wengi zaidi waweze kuwa wao. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika katika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Ngoja tuunganishe na kitabu kile cha Mwanzo moja moja. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu, nayo nchi, mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Na huku kwenye kitabu cha Yohana moja moja inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Mtu wa Mungu, tuko kwenye somo zuri la matamko au maneno, kwa lugha nyingine nilifundisha juu ya maneno, matamko, viapo, maapizo, kutamkiana na kutamka. Na hapa tumesoma injili hii ya Yohana, injili kama ilivyoandikwa kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, juu ya hapo mwanzo na kile kilichokuwepo mwanzoni. Kitabu cha Mwanzo moja moja mpaka mstari wa tatu, moja mpaka tatu, inazungumza juu ya Mungu akasema iwe nuru. Maana yake mwanzoni kulikuwa kuna tamko. Mwanzo mwa kuumbwa vitu vyote duniani kulikuwa kuna tamko. Mwanzo mwa kuumbwa vitu vyote duniani kulikuwa kuna tamko. Kabla mwanadamu hajaumbwa, kabla kitu chochote hakijaumbwa, kulikuwa kuna tamko.
na hilo tamko lilikuwa linasema kwa Mungu akawa anasema iwe nuru. Mungu akasema iwe nuru, lilikuwa ni tamko la Baba mwenye dunia yake, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akatamka iwe nuru. Ndio lilikuwa tamko lake la kwanza kabisa, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akatamka. Lakini anasema kwenye Yohana, anatuelezea sasa, kumbe sio tu kwamba Mungu alisema iwe nuru, lakini kulikuwa kuna nini kilichosababisha nuru ikawa. Ndio Yohana anatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno. Kule Biblia inasema Mungu aliumba, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Huku kwenye Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Kwa hiyo kilichokuwepo mwanzoni wakati Mungu anaumba mbingu na nchi kilikuwa ni neno. Kumbe Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi kulikuwa kuna kitu kinaitwa neno. Sasa maandiko ukitafsiri vizuri, wa theolojia wanatuambia kwamba hili neno nalosema hili ya Yohana 1:1, kulikuwako neno naye neno alikuwako kwa Mungu naye neno alikuwa Mungu, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Tafsiri ya hii mistari mitano ya mwanzo, kumbe ni Yesu mwenyewe. Kumbe ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunajua sasa, kumbe Mungu aliposema pale mwanzoni, alipotamka iwe nuru, kumbe Yesu alikuwepo mwanzoni, alikuwepo pale mwanzo, Yesu mwenyewe alikuwepo. Kwa hiyo anapozungumza sasa, mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika katika huyo. Kumbe basi katika uumbaji vyote vilifanyika katika Yesu. Ndio maana maandiko yanasema ndani yake tunakwenda, ndani yake tunakula, ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Kama maandiko yanavyozungumza, ndani ya nani? Ndani ya Yesu tunakula, tunakunywa na tunakuwa na uhai wetu. Ndani ya nani? Ndani ya Yesu tunakula, tunakunywa na kuwa na uhai wetu. Na Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo neno akafanyika kuwa mwili, ndivyo maandiko yanavyosema. Huyu Yesu, Yesu alikuwa ni neno. Kumbe mwanzoni kabisa mwa kuumbwa dunia alikuwapo Yesu, lakini aliitwa neno, na nguvu ya neno ilikuwa ni nuru ndani yake. Na Biblia inasema hiyo nuru, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani ya hilo neno kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kirudi kwenye mstari wa tatu katika kitabu cha Mwanzo 1 kinasema Mungu akasema iwe nuru. Kumbe Mungu alipokuwa anasema iwe nuru, tayari nuru ilikuwepo, ambayo ni Yesu. Ndio maana Biblia inasema ndani yake yeye yote yalifanyika, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Anasema hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye, huyo Yesu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema iwe nuru, aliposema tu let there be light, iwe nuru, kumbe aliposema iwe nuru, mwenye nuru sasa ambaye ni Yesu akaachilia nuru ya dunia hii. Kwa hiyo Yesu ni nuru ya ulimwengu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kabla hajafa, kabla mwanadamu hajakosea, Yesu alikuwepo. Kabla mwanadamu hajaanguka, Yesu alikuwepo. Kabla yani, tunapozungumza juu ya Yesu kufa na kufufuka, Yesu alikuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na hapa tumeprove kwenye neno hili. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwamba ndani yake sasa, katika Yesu ndiko kulikuwa na uumbaji, na nguvu ya uumbaji ilitokana na nguvu ya neno, matamko ya neno. Mungu akatamka. Kwa hiyo neno lilikuwa, neno alikuwepo pale, nuru ilikuwepo pale, Yesu alikuwepo pale. Mungu aliposema iwe, ndipo ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini tunachojifunza hapa? Kwamba kumbe tayari katika ulimwengu wa roho vitu vipo. Yesu yupo, neno lipo, nuru ipo, uwezo upo, nguvu ipo. Kumbe inasubiri mtu atakayesema iwe na ikawa. Inasubiri mtu atakayesema iwe na ikawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa ndipo ambapo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye kila siku asubuhi unaanza kwa neno. Unaanza kwa neno, ni formula ile ile. Hapo mwanzo palikuwapo neno, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasema iwe nuru. Mwanzoni mwa kila jambo panahitaji nuru. Unapoanza asubuhi,
unapoanza neno asubuhi, kama hivi unasikiliza neno au unamwombea mtoto wako neno asubuhi, unatamka neno asubuhi na mapema kama hivi, kumbe unaiachilia nuru. Sasa tunapewa tafsiri ya hiyo nuru kwamba ndani yake kulikuwa uzima. Kiingereza inasema kulikuwa na maisha kulikuwa na maisha. Ngoja tuangalie Biblia ya Kiingereza inasemaje. Yohana moja moja anasema in him was life and the life was the light of men. Sasa ukitaka kujua hiyo nuru ni Yesu, anasema in him, maana yake ni mtu huyo anatamkwa, sio nuru kama nuru tunavyoiona hii mwanga. Nilikutafsiria kwamba kuna tofauti ya nuru na mwanga. Mwanga ni kibebeo cha nuru. Ndani ya mwanga kunaweza kukawa na nuru, lakini pia mwanga unaweza usibebe nuru. Lakini hapa anasema in him was life. Kwa hiyo sio unaposema iwe nuru au Mungu aliposema iwe nuru, hakumaanisha uwe mwanga, alimaanisha maisha yaanze. Jesus alimaanisha let there be light, manake maisha na yaanze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kumbe alimaanisha let there be life, manake let there be light, manake na maisha yaanze sasa. Hebu na yawe maisha, hebu yaanze maisha kwa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuwepo pale kama neno ambaye ndani yake alikuwa amebeba uhai, ambaye ndani yake alikuwa amebeba uzima. Sasa Mungu akasema iwe nuru. Kwa hiyo Mungu alisema sasa uzima uanze. Kwa hiyo uzima ukatokelezea papu, uzima ukatokelezea pale. Na uzima ulipotokelezea, watu wote waliopata hilo neno walikuwa na uzima. Ndio maana Yesu anasema mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hilo neno kumbe ni Yohana 10 mstari wa 10. Yohana 10:10 anasema mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sorry, Yohana 10:10. Yohana 10:10 anasema I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. The abundant life, maisha ya kudumu, maisha ya kudumu. Ndio maana Yesu hakutaka tufe katika dhambi na tupotee. Hata baada ya anguko la mwanadamu bado Yesu alienda kutuandalia makazi, makao, maana yake tuwe na maisha hapa na tuwe na maisha katika ulimwengu ule ujao. Kwa hiyo ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu kuna neno la uzima. Sasa leo asubuhi hii ya leo, kitu gani ambacho nataka tukifanye hapa, nataka tukifanye? Unajua akisema uzima maana yake pumzi, uhai, uzima maana yake faida, maana yake uwezo, maana yake nguvu. Kama mtoto alikuwa haelewi darasani, ukisema iwe nuru kwake anaanza kupata nuru. Sikiliza, tuzungumze nuru kwa maana ya mwanga, tuzungumze nuru kwa mfano wa mwanga. Kama mahali popote penye giza, ukitaka kuona kitu unamulika, unaona nuru ile pale. Na maisha wakati mwingine yanaweza yakawa ni giza kwako. Maisha yanaweza yakawa ni giza kwa sababu unasema yani elimu ya huyu mtoto mimi sielewi, naona giza tu. Mtumishi ndoa naona giza. Hii biashara naona giza, sioni kesho itakuwaje. Huku unasema mtumishi hii kazi kwa kweli naona giza. Hii biashara naona giza, sielewi mtumishi itakuwaje. Naona giza. Mtu anayesema naona giza maana yake haoni mafanikio, maana yake haoni matokeo, maana yake haoni kama kuna kitu kinafanyika, kwa lugha nyingine. Lakini unaposema iwe nuru, unaachilia utendaji kazi. Unaposema let there be light, Mungu aliposema iwe nuru, alikuwa anaachilia utendaji kazi kwa Yesu. Yesu akaachilia maisha kwa watu. Na mimi asubuhi ya leo nasema iwe nuru kwako kwenye kila eneo la maisha yako. Na ndicho ambacho tunakwenda kukitamka katika siku hii ya leo, kwamba kwenye mazingira yote, kwenye maisha yote, kwenye maeneo yote, kwenye vitu vyote, nataka twende mbele za Mungu tutamke nuru. Tuseme let there be light. Tuseme iwe nuru, na kwa hakika hiyo nuru itakuwa. Na hiyo nuru ikishakuwa, kwa hakika tutamuona Bwana katika siku hii ya leo. Let there be light this Friday. Let there be light Saturday tomorrow. Let there be light on Sunday. Let there be light the whole of next week. Tunapomaliza mwezi huu wa tano, let there be light in the mighty name of Jesus.
sijui unaona nini mtu wa Mungu. Inawezekana kwa mtoto wako aliyoko shuleni wewe unaona giza kabisa. Inawezekana kwenye hiyo ndoa unaona giza. Inawezekana kwenye familia ya kwako unaona giza. Hauoni kama kuna kitu kinaweza kikafanikiwa. Nataka nikuambie, tunaposema let there be light, tunaagiza utendaji kazi. Ukishasema tu let there be light, unajaribu kumwambia Yesu ingilia kati. Yesu fanya, Yesu simamia, Yesu tenda, eh? Tunaimbaga ule wimbo, tenda muujiza, usiache mwana siku ipite. Lakini kumbe kuna namna ya kusema let there be light. Unaingiza kazini neno tamko unaliingiza kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Naomba kuona watu ambao mpaka sasa mmenielewa. Hebu nione watu ambao wamenielewa hapa. Nani amenielewa hapa? Nataka kuona watu ambao, watu wachache hapa wanaosema mtumishi nimekuelewa. Nataka kuona wangapi wamenielewa hapa. Hapo mwanzo ulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Basi wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa maana ukisoma maandiko sehemu nyingine nasema akafanyika kuwa mwili. Neno akafanyika kuwa mwili. Neno akafanyika kuwa mwili, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa pekee wa Baba. Hebu nione watu ambao wameelewa hapa. Kama umeelewa niambie, mtumishi nimekuelewa. Naomba kuona watu walioelewa hapa. Mtumishi nimekuelewa. Mtumishi nimekuelewa. Nione watu walionielewa. Amen. Mungu awabariki sana mlionielewa. Na kama mlivyonielewa, basi nguvu ya Mungu ipite kwa wewe uliyeelewa. Nguvu ya Mungu ije kwako. Nguvu ya Mungu iende mpaka kwenye kila kitu chako. Kama ulivyoelewa, basi nguvu ya Mungu ipite katika uelewa wako. Nguvu ya Mungu ipite. Nasema mwalimu, tumekuelewa. Mungu akubariki. Nasema nimekuelewa baba. Mungu akubariki sana mwanangu. Kiniita baba na kuita mwanangu. Let there be light. Unaona nini? Pengine mtoto wako umesikia taarifa mbaya. Unajua hata mtu akiwa na nguvu za giza, hata mtu akiwa na nguvu za giza, unaposema kwa jina la Yesu toka, maana yake unajaribu kusema giza litoke iwe nuru. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Unajaribu kusema giza litoke iwe nuru. Ndio maana ya kusema toka kwa jina la Yesu. Ukisema tu toka kwa jina la Yesu, au nakuombea kwa jina la Yesu. Ukishatamka jina la Yesu, in him there is light, katika yeye kuna nuru. Maana yake unatangaza nuru mahali ambapo unapatamka, mahali ambapo unapatamka. Na hiyo nuru, kumbuka, haiwi nuru kama mwanga. Kumbuka hiyo nuru, maana yake maisha, maana yake uhai, maana yake utendaji. Labda ofisini kwako pale bosi wako amekuwa sumu. Bosi wako amekuwa mbogo, amekuwa simba, amekuwa nyoka kwa lugha nyingine. Bosi anapambana, anawaka vibaya mno, anazungumza maneno magumu sana. Nasema hivi, hilo ni giza limeingia ofisini kwako. Wewe tamka nuru tu kwenye hiyo ofisi yako, na utaona kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kwenye hiyo ofisi. Yamkini umeamka asubuhi hii na kuzungumza na watu wachache hapa ambao wananisikiliza. Yamkini umeamka asubuhi hii na ndani yako kwa kweli unasikia kukata tamaa, unasikia kuvunjika moyo, unasikia kuchoka, unasikia ni kama vile maisha yani yamekupiga, unaona kama vile hakuna kinachoendelea. Nataka nikuambie kwa neno hili la asubuhi hii na mapema, Mungu anakwenda kukunyanyua kwa upya. Let there be light ndani yako. Namuomba Mungu iwe nuru kwako, uamke tena kwa upya na uwe mtu mpya tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, wewe ambaye unanifuatilia asubuhi ya leo, inawezekana kuna vitu ambavyo kwa kweli umevipitia na vimekuwa maumivu sana kwako na hauoni kama kuna mahali pa kutokea. Nataka nikuambie, Biblia inasema kama yeye hamuoni njia, basi mimi nitakuonyesha njia. Basi Mungu atakuonyesha njia. Kwa nini atakuonyesha njia? Na kwa sababu umeamua kusema iwe nuru, na hiyo nuru itaendelea kusimama kwa ajili yako. Ni maombi yangu wewe ambaye umeamka na stress, umeamka na maumivu, umeamka leo wengine unaenda kwenye kesi, mwingine unaenda kwenye kikao kigumu,
mwingine unaenda safari asubuhi na mapema, mwingine unaenda ofisini, una makazi mengi umeacha jana, unataka leo uyafanye. Let there be light, na iwe nuru kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapo mwanzo kulikuwako neno, nami mwanzo wa siku hii ya leo ninatamka neno kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Let there be light, ninatamka neno la kwenda kufanikiwa kwenye kazi yako. Mwingine ni daktari, unaenda kufanya operation, pengine hiyo operation itakuwa ngumu sana, pengine hiyo operation ni ngumu sana leo. Nataka nikuambie, unavyoenda kwenye hiyo operation, Mungu atakufundisha, atakuonyesha njia unayoiendea. Mwingine unaenda ofisini una frustration, kuna vitu hukuvifanya vizuri, unahisi kama vile kuna tatizo litatokea ofisini. Nataka nikuambie, let there be light, na iwe nuru kwako. Hapo mwanzo kulikuwako neno, na anaposema hakiku vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nataka nikuambie kwenye neno hili nalolitamka asubuhi ya leo, hakuna chochote kitakachofanyika nje ya hili neno. Anaposema anasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyu, na mimi nasema hivi, vitu vyote vitafanyika katika Yesu, na Yesu atakutetea leo, atakutetea leo, vitafanyika katika Yesu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hakuna mwanadamu atafanya maamuzi kinyume na kingine chochote. Nataka kusemaje hapa? Nataka kusema wale watoto wetu ambao asubuhi hii wanaingia darasani, wengine wanamaliza wiki zao za mwisho, wiki ijayo wanaanza mitihani yao ya kumaliza nusu ya kwanza ya mwaka. Najua watoto wengi sana wiki ijayo wanamaliza nusu ya kwanza ya mwaka. Nataka niseme hivi, watoto wote ambao wanaingia kwenye mitihani, wengine wameshaanza testi mbalimbali, wengine Jumatatu wanaanza mitihani yao. Nataka kusema hivi, watoto wote walioanza mitihani yao, watoto wote watakao kwenda kufanya mitihani yao ya kumaliza nusu mwaka, I speak light to their examinations, their exams, their subjects, na tamka let there be light. Na neno hili ndilo litakalosimama, na bila hili neno hakitafanyika chochote. Pasipo hili neno hakitafanyika chochote. Na neno hili mnafahamu, kwenye madhabahu hii ya Mungu pamoja nasi, principle yetu ni moja tu kwenye hii madhabahu. Kwenye hii madhabahu nataka nikuambie, kanuni yetu ni kuwa kichwa na sio mkia. Kanuni yetu ni kuwa mbele na sio nyuma. Kanuni yetu ni kuwa juu na sio chini. Kanuni yetu ni kupata division 1 na sio kitu kingine chochote. Na kwa sababu hiyo, I speak light in the mighty name of Jesus. Na mzazi unanitazama hapa, unasema mtumishi ujui tu, mwanangu ameleta matokeo ambayo sio mazuri sana. Mtumishi ujui tu, mwanangu ameleta matokeo mabaya mitihani iliyopita. Nataka nikuambie, huyo mtoto wako atakuja na ushuhuda mkubwa sana. Let there be light, na iwe nuru kwa huyo mtoto, na yawe maisha kwa hao watoto, na yawe maisha kwa huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka nuru kwenye masomo yake, natamka nuru kwenye ufahamu wake na akili yake, natamka nuru kwenye darasa atakalofanyia mtihani, natamka nuru kwenye maswali ambayo hayajuaji, maswali yanayompa shida, baadhi ya masomo ambayo yanamletea shida, natamka nuru katika jina la Yesu Kristo. Kwenye nafasi niliyo nayo ya ukuhani wa madhabahu hii ya Mungu pamoja nasi, Emmanuel Shemdoe TV, ESTV, Mungu pamoja nasi, tunatamka leo ya kwamba watoto hawa watafanya vizuri sana katika mitihani yao ambayo ni ya nusu mwaka, na tutakuwa na ushuhuda mkubwa sana juu ya watoto hawa kwa kile ambacho watakuwa wamekifanya. Let there be light in the mighty name of Jesus, na iwe nuru kwa ajili ya hawa watoto. Na hiyo nuru anasema, na hiyo nuru, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo, giza halitaiweza. Nasema hivi, kufeli hakutakuweza kufaulu, zero, F, D, E, havitaweza, A tunayoitamka hapa. Nuru ni A tunayoitamka. Anasema hivi, wala giza, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Let there be light, na iwe nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nataka kusema hivi, hakuna kiovu kitakachomweza mtoto wa kwako. Hakuna jambo baya litakalomweza mtoto wa kwako. Mambo mema yote yatakuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tufanye jambo moja hapa
la imani, jambo moja la kiimani tulifanya hapa. Hebu chukua sadaka yako ya imani, uachilie sadaka yako, na mimi nitakuwa ninatamka juu ya kila sadaka ambayo inaachiliwa kwenye hii madhabahu. Nataka nitamke ili hiyo sadaka inapoenda, hiyo sadaka inapoenda mbele za Mungu, kwa sababu unapotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu ndiye anayepokea hiyo sadaka. Yesu huyu tuliyemtaja ndio saizi amekaa hapa anaangalia nani anayetoa hiyo sadaka. Na naomba unapotoa sadaka yako sasa, niitamkie hiyo sadaka kwa dakika hizi tatu zilizobaki. Natamka nuru juu ya hiyo sadaka ili iweje, ili kwamba kila ambacho tunakitamka hapa kikawe. Kama maneno yetu yamekuwa ni machache ya kutosha, basi neno la Mungu aliye hai litasimama kwa njia ya sadaka, na sadaka itanena mbele ya hao watoto wako, sadaka itanena mbele ya maisha ya watoto wako. Najua wako watoto ambao ni wadhaifu wa afya na wazazi wanaona giza. Kwa kweli mtu akiumwa, ugonjwa ni kama giza, hatujui kama mtoto ataamka au atapona leo wala kesho. Lakini nataka kutamka hapa wazi wazi mbele za Mungu aliye hai ya kwamba hao watoto ambao wana giza la ugonjwa, let there be light, na iwe nuru na hao watoto. Na kwa tamko hili ninawanyanyua kutoka kwenye vitanda vyao vya ugonjwa, vitanda vyao vya maumivu, na wanyanyua sasa hao watoto. Wako watoto ambao wana tabia ambazo ni tabia mbaya katika hali ya kawaida, kwa kweli ni tabia mbaya kabisa na inauma, na wazazi unasikia vibaya. Wengine watoto giza lao wameshindwa kuendelea na masomo, wengine kule shuleni vyuo vikuu masomo yao mara max hazionekani, mara walimu hawataki kuwapa matokeo yao, mara wengine wanaambiwa hauta graduate. Yani ni giza, kuna magiza mengi sana ambayo yamekaa kwa watoto. Kuna giza kwenye elimu, kuna giza kwenye afya, kuna giza kwenye future yao, kuna giza kwenye vipawa na karama yao, kuna giza kwenye habari ya tabia za watoto, kuna magiza mengi sana. Lakini leo kwa matamko haya madhabahu ya Mungu aliye hai, ninasema iwe nuru kwa watoto hao. Baba mtakatifu na Mungu mwaminifu, asante kwa kutupa neema hii ya kuomba asubuhi ya leo na mapema. E Bwana, nasi tunasimama kwenye hii madhabahu kwa ajili ya hao watoto ambao sahihi, e Bwana, wako mahali mahali, lakini kwa ajili ya wazazi wao, e Bwana mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Wako wazazi ambao uchumi wao umekuwa ni giza, wako wazazi ambao kwa kweli uchumi wao umekuwa ni giza, wako wazazi ambao kwa kweli afya zao zimekuwa ni giza, wako watoto nao, wako wazazi ambao ndoa zao zimekuwa ni giza, wako watu wazazi ambao ofisi zao zimekuwa ni giza. Baba mtakatifu na Mungu mwaminifu, wako watoto wetu ambao elimu zao zimekuwa ni giza, wako watoto wetu ambao e Mungu wa rehema, kwa kweli kabisa tabia zao zimekuwa ni giza, matokeo yao darasani yamekuwa ni giza, afya zao zimekuwa ni giza, wengine wamevamiwa pia na manguvu ya giza, wameshikwa na maroho ya mababu, mabibi, mashangazi, wajomba, wamevamiwa, wamemilikishwa na kumilikiwa katika ulimwengu wa roho wa giza. Baba mtakatifu na Mungu mwaminifu, asubuhi ya leo ninakwenda kutamka, e Mungu wa rehema, kwa watu wote ambao wananisikiliza na kunifuatilia sasa, I speak light, let there be light in the mighty name of Jesus, na iwe nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe mzazi ambaye una mtoto yuko shuleni na anatakiwa kufanya mitihani kuanzia wiki ijayo, mitihani ya kumaliza muhula huu wa kwanza, ya kumaliza nusu ya kwanza ya mwaka, ninaomba utoe sadaka yako maalum ambayo utamwambia Mungu kabisa kwa sadaka hii. Wiki iliyopita kanisani kwetu tulikuwa tunafundishwa juu ya Hana na Penina na Elkana mumewe. Tukafundishwa jinsi ambavyo alienda hekaluni akamwambia Mungu, ukinipa huyu mtoto atakuwa ni wako, nitakupa akutumikie. Lakini tunaona kwamba Hana alienda kwa sadaka, na hata baada ya kutoa sadaka, baada ya kupata mtoto, mume wake akaenda kwa sadaka, na yeye Hana baada ya kuacha kunyonyesha akarudi tena hekaluni kwa sadaka. Sadaka imebeba vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoachilia sadaka yako inabeba matamko. Sadaka ina nguvu ya kubeba matamko. Na mimi ninatamka juu ya hiyo sadaka yako unayoitoa sasa kwamba mtoto wako hata feli mitihani, hata kama ni giza, walimu wanasema sijui itakuwaje kwaje. Wengine wana tishio la kurudishwa nyumbani kwa sababu hawajafikia kiwango cha maxi wanazotakiwa kufikia, na wanatakiwa waondoke kwenye hiyo shule.
nasema hilo giza liondoke, hao watoto hawataondoka kwenye hiyo shule katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hao watoto hawataondoka kwenye hiyo shule katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyo mtoto atafanya vizuri kwenye masomo yake. Nasema hivi, atarudi na flying colors, atarudi na sifa kwamba mtoto ameimprove, amefanya vizuri sana, tabia yake ni nzuri, amefanya vizuri kwenye masomo yake, na watakuwa vichwa na kamwe hawatakuwa mkia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo nikuombe, chukua sadaka yako nzuri kabisa. Tunapomaliza wiki hii ya kimaombi kwenye madhabahu hii ya Mungu aliye hai inayoitwa ESTV, kwenye madhabahu hii tunaachilia matamko juu ya watoto wetu wote wanaokwenda kufanya mitihani ya kwao, na hao watoto wanaokwenda kufanya mitihani yao ya kumaliza nusu mwaka, tunatamka nuru katika nusu hii ya kwanza ya mwaka. Let there be light in this first term of the year. Itawe nuru kwao, watakapoingia kwenye mitihani wataelewa masomo yao na mambo yote yatafanyika kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Unapoendelea kutoa sadaka yako, ukumbuke tunamaliza hapa Dar es Salaam leo, na siku ya Jumatatu tutakuwa jijini Dodoma. Wale watu wa Dodoma mnanisikiliza mahali popote mlipo, watu wa Dodoma mnanisikiliza mahali popote ulipo, kuanzia Jumatatu tunakutana Four Point Hotel pale Kisasa, Four Point Hotel. Kama haujui au ndio mara ya kwanza unasikia tangazo hili, naomba utume message kwenye hizo namba za sadaka hapo, useme ujui, uunganishwe kwenye magrupu ya Dodoma na utumiwe utaratibu na uelekezwe jinsi ambavyo unaweza ukafika kwenye ukumbi tunaofanyia maombi yetu kule Dodoma. Lakini itakuwa ni wiki ya baraka. Siku ya Jumapili nitakuwa pale usharika wa Kisasa KKT pale Kisasa, na tuna neno la baraka. Lakini wiki nzima pia tutakuwa na ibada za morning glory pale, na jioni saa 10:30 tutakuwa na ibada zetu za maombi pale, maombi ya mwezi wa tano. Na pia Ijumaa ya tarehe 24 tutakuwa na mkesha mkubwa, Ijumaa ya tarehe 24, mkesha pale usharika wa Arusha Road, mkesha wa maombi na maombezi. Haya matangazo yaweke katika moyo wako, na tutaendelea pia na vipindi vyetu vya maombi ya watoto ya asubuhi, mzazi mlezi ombea mwanao, katika wiki ijayo. Mungu wangu awabariki sana, na Mungu awakumbuke watoto wetu wote. Basi pokea baraka ya Mungu, wewe ambaye umeingia madhabahuni kwa Mungu sahihi. Na Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana Mungu akupe neema machoni pake, na uwe msikivu na uwe mtii, na siku zote za maisha yako ikawe nuru, na ikawe nuru kwa watoto wako, na ikawe nuru kwenye familia yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. Amen.